Umesema na Kibela, yule mtoto wa kwako na umefanana naye kuanzia macho hadi masikio. Ah, mtoto sio wa kwangu mimi yule. Mtoto ungefanana na kuku? Kama kuku? Macho kaa jogoo yule. Umefanana na mimi. Sema safullahi bwana. Wewe angepata rangi yangu mimi angeshukuru yule. Macho yale nimeona kama kama dubudubu macho yako. Una hajafanana na mimi. Halo. Halo mheshimiwa. Nimeshafika tayari. Aya, Kidela, simu yako. Sikiliza mama yangu nilishakwambia. Sipokei simu yako. Na nilisha kukataa muda mrefu nilikwambia mimi na wewe tushaachana hapo afuata nini? Na huyu mtoto sio wangu ana macho kama jogoo. Sawa, ana macho kama jogoo lakini simu yako naomba upokee. Sipokei simu yako. Shemeji. Wewe, mpe huyo. Huyo sio mume wako, mimi nini? Sitaki mimi. Kibela, simu yako hii. Simu yangu nione ngewe nani? Unajua nani amepiga? Simu yako. Ito ya simu. Halo? Eh, mheshimiwa. Eh. Nakusikia. Eh, nimempokea. Niko naye mke wangu. Niko naye. Eh, tangia jana nilimpokea na mtoto niko naye. Eh. Aligafrika tu mke wangu. Si unajua binadamu. Haina shida, haina shida. Eh, niko naye. Eh, haina shida mheshimiwa. Ah, asante mheshimiwa. Ah. Shika simu yako mwanamke. Mambo ya kuzungumza nyumbani mpaka uende kwa mheshimiwa bwana. Kwa hiyo kama nifanyaje? Una adabu wewe. Mama, please subscribe to our YouTube channel, Shams TV.